Ahmed Hussein Zimbo Junior sasa anaivusha mali ile. Mwamuzi anasema ni free kick. Kadi ya njano akionyeshwa, mmoja akionyeshwa Simba. Ahmed Hussein na mpira mzuri ndani huko. Salamu za mwaka 2022 kwa Simba. Zinafunguliwa katika bahasha nyekundu. Nasario Kanute. Akidua Daniel Lemoa. Wakishangilia mashabiki wa Simba. Zitaandika kalamu nyekundu. Bao la kwanza katika NBC Premier Kanute. What a header. Ungefanya nini mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman? Bao maridadi mno. Bao la kufungulia mwaka. Bao la mwanzo mwaka kwa ikundu wa Msimbazi Simba. Kulia tukishambulia. Inaikwa pasi ndani akitafuta Popeo Osman Sako. Linaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kutoa akibu Dennis Prosper, akaupenyeza ukapenya mithili ya shindano katika mwili wa mwanadamu. Popeo Osman Sako akiweka kambani, kichwa kisichokuwa na nyole kinapokea konzi zito kutoka kwenye kidole ambacho kimevaa pete ya chuma. Popeo Osman Sako akiandika bao.